Dogo mambo ambayo inaendelea katika Kenya hii. Kuna kitu yenye inaitwa finance bill yenye inakuja. Ko kitengo yenye mimi nitaomba, and I want to ask the government and I want to ask those who are drafters of the budget that please don't increase the price of bread. These kids wanapatanga mkate, si ndio? Tukitoa mkate 50 shillings tuweke 100 shillings. Bado wazazi kweli bado wataafford? Kuna pesa pia wanaongeza kwa insurance ya magari. Kagilobo magarek, lakini matatu chuta jukipunda tukulike bendi kapsawar sinia si unapiti hapo. Akingenile akiongezewa, when that money is increased, it will flow down to the normal mwananchi who uses those motor vehicles to travel. So wameje kutiwa asam. Na mimi kama pale mama county pale nitakapo kuwa katika bunge la kitaifa, kwa sababu finance bill inapitishwa in phases, nitaona yenye inasaidia watu ni sawa, yenye inaangusha mwananchi mimi pia ninaangusha.